Kwa majina naitwa Brian Ngoli. Mimi nizaliwa hapa Kambiri. Lakini wazazi wangu walitoka Isulu kwa saidi za Shinyalu huko. Mimi kuja kukutana na hii family ya Mengo ni kwa sababu ya ule K Mengo. Tulipatana, tukawa marafiki. Tukakuja tukapatana sasa ikakuwa family friends. Na kuja kukutana na mshere huyu mama K, nikakuja kumchukulia kama mama, kama nyanya. Sasa urafiki kashika, kakua kama family friend, mambo ikakuwa sawa. Kapata huu mchezo wa mang'ombe huu, kaingia ndani. Mara mingi kila kitu inafanyika kwa hiyo Simba, huwa wanakuwa consulted kwa sababu ya K vinyako mbali. So nimekuja nika step in kama K Mengo wa hii boma. Simba ndo itoke, utapata na consult Brian, nafanya namna gani. Barua ndo yaandikwe, utapata mimi ndo naandika barua, iende. Ama ikirikuja, lazima mimi nita receive na ni reply. Sasa kwa hii mchezo wa Simba kwa sasa hivi, Simba ndo imekaa sana bila mchezo. Na hii kukaa sana hii, nila watu wameogopa kuchimbu barua. Naandika barua inaenda, inanyamaza. Kujibu barua inaogopa kujibu. So tumesema any mtu mwenye anafikiria labda ni rika ya Simba anaweza sema anataka, kama ni game hiyo Simba kuwapa game si kitu ati oh big deal. Hiyo inafanyika, Simba inajua kila game yote, hata ile hapo anasema labda ndio big boy huko, basi kuje kutana na big boy mwingine na tuone lasa big boy ni nani. Acha uoga hivyo tu. Simba labda away game watu husema. Unajua usemi pia na mambo zake. Nasikia huu Simba mezoea boma ama nini. Simba mimi kitu najua na Simba kulingana muda nimekaa nayo. Simba ikienda away match, itulie. Ikisha tulia, alafu pia wale ng'ombe wengine itulie. Simba kupigana si kitu ngumu. Kama last time tulipiganisha ng'ombe Haiga, Simba ilipigana kwa nini? Ilikuwa imetulia ikapigana. Lakini sasa saa hii unapata mtu anataka yaharakishe, ama labda pia kitu kingine naweza sema, unajua watu wa mabulls wana mambo zao. Utapata ule mwingine amekuja amepaka, wanajita kupaka. Na Simba is very sensitive by the way. Simba ikisikia ile harufu yote ya madawa imepakwa na ng'ombe nyingine haitapigana. No, hivyo ndo nasikia watu wanasema oh sijui haizi pigana nje, haizi fanya nini. Mimi kitu nazaambia watu mafans labda wenye wanasema hivyo, ita Simba, pea Simba muda itulie. Kisha tulia ivuta environment, ione environment iko wapi, Simba itapigana. Okay, Simba mepigana almost 24 games different bulls, unaona. Na kulingana na mchezo iliwapa watu moral na wakasema mambo na Simba waachane nayo na waogope hiyo Simba. Okay, it was shortest moment ilikuwa Havere. Havere ilipofika kwa boma, kila mtu alikuwa amejua Havere ni king kila mahali. Hadi wenye Havere walikuwa wanakuja wanasema nini? Huko tubebe tu karatasi ya kubeba nyama kwa sababu haka kitu ni kadogo sana inaenda kuangusha. Na kweli hata sisi tuliona Havere ni ng'ombe kubwa sana. Hata tulikuwa na wasiwasi tunaweka ng'ombe yetu ni ndogo, hatujui kama itaweza. Lakini kitu ilishangaza watu Simba kutoa Havere. Na tukasema kama ni hivyo tunaweza ita ng'ombe yote sasa mwenye nataka nini kuja. Alafu highest moment pia ilikuwa Avena. Avena ilikuwa ng'ombe ilikuwa inajulikana sana. Simba kupigana almost 30 minutes na itoa Avena, na Avena ilikuwa inaitwa Masafa. Mtu anasema kifika 20 sasa ndio nataka kupigana. Sisi tunasema hakuna shida, hata hiyo 20 pia tutaenda. Okay, tulipigana almost 30 minutes lakini Simba ilishinda. Na hiyo nayo ilikuwa the highest moment. Minutes ng'ombe ilipigana sana, Simba ilipigana sana, ilikuwa ya Havere. Ya Avena. Na kutoa Avena pia hakuna mtu mwingine aliamini pia kama Avena inaweza toka. Jo, Avena ilikuwa heavyweight.
Sasa unaona ni create kwa longest minutes kwa bullfighting. Anyway, Major Okongo alijaribu lakini haikuenda minutes mingi kama Avena. Okongo alipigana almost 10 minutes. Na 10 minutes ilikuwa speed vita haraka haraka, unaona? Major alitaka kumaliza haraka lakini iliapata Simba imehold. Na kwa hiyo Avena inapigana polepole. Na sinaje niseme hapo kwa kuzuru ama kwa macho yangu mimi niliona game. Avena haikuwa na ujuzi ya kumaliza Simba. Na Simba naye ndio hold na clock. So Avena ikuwa inapata imelokiwa. Avena inapata hiyo pembe penye nadunga ndio hapo inarudia. So ikashindwa. As compared to Major Okongo pembe zilikuwa kubwa. Hakuna mahali ilikuwa ina hold Simba. Simba ilikuwa imejifunga pamoja hivyo. Na sasa haingeenda sana kama Major. Kama Avena. Avena as in pembe zake zilikuwa kidogo na zilikuwa zinatoshana karibu na Simba. Lakini thing ilifanya Simba kumaliza hizi inamaliza hizi ngombe zingine ni ujuzi wa pembe na ujuzi wa mvuru. Okay, Simba ilipiga ilijifunza kulima. Na Simba imekuwa kwa hii inaitwa yakari ya ngombe hii ila kuzunguka rotation. Simba kuchora si rotate kwa ngombe ni rahisi sana. So kama ngombe imekuja bila ujuzi hakuna venye naweza follow Simba hata kidogo. Pata bull ikuwe na ujuzi ya kitu moja. Chukua ngombe labda peleka kwa zingine ilime. Alafu siku hizi hakuna si kama kitambo. Uwezi pata ile machine ya ngombe kama kitambo. Kulikuwa kwa kitambo hii Simba unaona hii iliwahi kuwa hii machine ya ngombe ya mio ya kuchaga mio hii lakini ilikuwa inafungwa. Ndio ina rotate na hiyo na ile ya kamba ya mio. So hiyo ujuzi pia imekuja imesaidia Simba. Simba inajua kurotate. Ikijua huku hii ni shimo nafikiria labda hapo naenda yake huko. Hapo naenda najipata kwa shimo. Kama Havere kwa mtaro pale, watu waliona tu Simba litapatikana kwa mtaro. Lakini sasa kwa sababu ya ujuzi wa rotation hiyo nasema Havere alijipata kwa mtaro. Na sasa hiyo ndio kuimalizika iko inamalizika kienda. Kwa labda hizo ngombe tumeita hapa na kitu yenye labda kulingana na matarajio tulitaka labda na hii kufanyika ni kama hizi ngombe labda kama Sanchez ni wale watu wanajipiga kifua. Hiyo boma tukienda sisi peke yetu tunatafaulu. Hiyo boma tukienda hiyo Simba wanajiita Simba hiyo sisi peke yetu tunatafaa tutashinda. Alafu inakuja inageuka farasi inaanza kukimbia uwanja wote inataka kuvunja hata watu. Si poa. Alafu pia kitu kingine si mzuri kama fans. Hiyo nayo nienda kama fans si hata maonas. Na pia sometimes pia owners wanaziingilia ndani kwa sababu wewe ukitoka na ngombe yako kwa boma unaenda mahali fulani kama sisi tunaenda labda Shinyalu kutoka leo. Na tunaongelesha mafans mtifika huko kitu natupeleka huko ni bullfighting peke yake. Tupiganisha ngombe. Lakini sasa ile mambo tunafika huko tunaangalia kando tunaona miwa ya mtu yuko hapo ama ndizi za watu ziko hapo tunaanza kukata. Si poa. Alafu labda unafika huko unataka uko na panga unataka nini unataka kupigana na watu wengine huko mafans wengine huko si mzuri. Sasa to focus tu kwa mambo na bullfighting. Mambo mengine hizi tusikoe tunaingiza tena kwa bullfighting. Sasa nilikuwa nasema hapo siku moja ama mbili tunatembeza Simba tunaenda si ile distance itachoka sana. Tunaitembeza kidogo. At least, alafu tunarudisha kwa boma. Alafu hiyo siku tunataka kupiganisha sasa kama ni Saturday. Kama ni Saturday hiyo, tutaamka mapema sana. Hata wengine tutalala hapa. Mafans nini, mavuvuzela nini, mafirimbi. Ng'ombe ikisikia hivyo, ikisikia vuvuzela, ikisikia firimbi, inajua moods ziko activated. Inajua sasa hapa next ni game. Sukuti tunapiga hata hiyo asubuhi. Ng'ombe inachangamka, inajua tu hapa. Either inatoka ama mtu anakuja, ng'ombe mwenzangu anakuja. So kama ni hapa, ng'ombe sukuti inakuja kwa boma, hivi inakuja hivi karibu na penye nalala. Ikitoka inajua inatoka na sukuti. Na hivyo sasa mood siko sawa. Ng'ombe inaenda napigana. So mambo na mafans. Acha niwaambie tu mafans. Hii mambo na lumbering pia
ni risky. Mnajaribu ndo lakini si poa. Ng'ombe acha zipigane. Zikishapigana nasonga. Kishasonga unajua ng'ombe gani imeshinda. At least mkitoka hapo kila mtu ameona ng'ombe fulani imeshinda. Hii lumbering unajua mnaenda hapo na mambo mengine. Mko na sindano kwa mkono, kwa kijiti mmegonga msumari, mnadunga ng'ombe, at least mnasaidia ng'ombe ile nyingine. Mnasaidia ile ng'ombe nyingine though iko weak lakini mnataka ishinde si poa. Alafu pia mna risk maisha unaona ng'ombe inaweza ganyagia hapo chini. Kishaganyagia hapo chini sasa unajua umeumia. Unakuja baadaye unasema oh niliumia nikiwa mahali fulani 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 si poa. Decision yangu kwa bullfighting nilikuwa nafikiria kulingana na mimi. Sasa kama saa hii tuko na kuna yule mtu anayefaa tutetee Boni Halwale senator wetu mzuri sana. Tunakupenda sana wewe mtu unapenda mchezo wa mang'ombe. Kwa ungepitisha mswada kuwa hivi venye tunaonanga sports hii ligi ya football FKF naona kina homeboys wako hapo kina Godmother wako hapo alafu baadaye unapata top rankings pia wanapewa kitu sasa bulls nilikuwa nafikiria kama ingewezekana tunasikia kuna mang'ombe huko pia unaona so inakuwa hii ikipigana na hii inapewa points hii ishinde inapewa points. Hii pigana na huku mwingine inapewa points inashinda. Alafu unapata ile top ranking bull at least pia ona kufanya akue anajulikane. Akishajulikana hivyo akua award. At least hiyo itapea morale mtu mwenye anatamani sana kuvuka ng'ombe. At least anajua akivuka ng'ombe yake ifike ligi atapata kitu. So hii unaona tumesaulika kidogo lakini najua hapo pia labda kuna mazuri yanakuja. Sasa tungoje tusiseme tu kwa sababu tunasema hatujui. Sasa tungoje kama labda mheshimiwa atafanya kitu hapo. Na fans pia wale watu wenye najua watu wa bullfighting pia. Siwezi sahau kutaja Ben Mululu mwenye habere sahi ni Shiungu. Siwezi kusahau Msoga Ingoi rafiki yangu sana. Boni Mnanga pia siwezi kusahau pia ni mtu yangu pia. Ravena kuna huyu Seti mimi siwezi kusahau saa hiyo kwa Natangi. Geoffrey Mbappe siwezi kusahau pia wewe ni watu wangu pia tunakuanga na nyinyi. Chui kuna Chui hapo rafiki yangu tena siwezi wasahau. Alafu wengine kina Demomo, kina Male Kevin, Kongi siko nimesahau Kongi bwana. Kongi ni mtu wangu sana hapo anajiita Stamina. Nakujua vizuri sana hapo. Steriko pia wale ma photographer Penikila BT hawa nawajua watu wangu sana. Kiendelea sana hivyo pia si mbaya mafans pia tunajuana hivyo tukiendelea mambo na bullfighting yanatufunza mambo mengi. So tusiende huko na machuki. Tujuana hivyo tukiendelea tukienda mbele. Sasa kwangu kama mama hata naambia naona hata kuna mafans wengine pia wamekuwa wa mama. Mafans wa Simba. Naambia mnaweza kuwa tu hata na imani na mseme hata sisi tunataka kukua wako na ng'ombe. Na sisi tuonyeshe sisi wanawake pia tuko na ng'ombe inapiganisha. Unapiganisha. Na mafans wa Simba wa mama wa Simba. Kutoka kambiri huko kuwate watu wakuja mamama wana. Sherekeanga na Simba sana. Na wanapenda Simba. Hata wengine huwa wanakuja hapa kwa kiwanja. Wanakuja hapa wakina Koni. Kuna Nariaka. Naambia pia mkue na ujasiri. Hata nyinyi wenyewe hata mnaweza kufuka tu ng'ombe yenu unalinda hata kama ng'ombe kako kana. Ng'ombe si mimi sifuki siangalii Simba peke yangu. Kuna wale naweka mniangalie kwa sababu mimi nimesasa mniangalie lakini nafuata tu kidogo polepole. Nasema waje nionde nifuate tu Simba yangu pale inaenda mpaka tuende naye. Amweke bidii. Msiwache nyuma. Come on, Mom. That's it.